ninasiri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Thank you.
enzi jina lako. Asante ni kwa sababu ya asubuhi hii na mchana wa leo. Tumekuja na ili tukafanyike kama jinsi upendavyo mfalme. Mioyo yetu ni wazi na ili kusikia mausia ya kwa Jehova katika jina la Yesu Kristo. Nasi tumekuja kukuabudu mfalme, kulitukuza jina lako. Unapotufanya jinsi upendavyo mfalme, tunalitukuza jina lako Jehova. Ni mara tena tunawaleta wote amoni wagonjwa mikononi mwako mfalme. Tunaomba uponyaji wako ukawafikie mahali popote walipo katika jina la Yesu Kristo. Ni asante ni kwa sababu katika mapigo yako wanapokea uponyaji wao hata na asubuhi hii katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda na tunakuheshimu. Asante ni kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo. Utatuhudumia kupitia kwa watoto wetu. Nasi tunaombea watoto wetu kibali kutoka kwako Jehova asubuhi ya leo. Wacha neema ya siku ya leo ikawatoshe katika jina la Yesu. Wacha mbingu ikawe wazi ni kwa sababu yao Jehova. Wanapoleta mausia yako kwetu katika jina la Yesu. Tunakupenda na tunakuheshimu. Asante ni kwa sababu wewe siku zote umekuwa mwaminifu. Tusaidie tuaminike kama wewe katika lolote ambalo litakalofanyika katika madhabahu haya. Utukufu tunakupatia kimbele Jehova, na tunatangaza hakuna aliye tayari kuguza utukufu wako. Wote ni wako asubuhi ya leo. Tunakupenda na tunakuheshimu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Neno la Mungu. Biblia inasema mazuri ya Bwana asifiwe.
kitabu cha Waefeso 6:11 inasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu ili mkaweze kupinga hila za Shetani. Nguvu za Mungu. Ni nani ana nguvu kuliko Mungu? Mungu ana nguvu kuliko mawingu. Mungu ana nguvu kuliko upepo. Mungu ana nguvu kuliko mafuriko. Mungu ana nguvu kuliko mfuriko. Mungu ana nguvu kuliko wafalme. Ukitaka kujua zaidi, uliza Dave. Being a loyal Christian by Mordecai Sibiru. Welcome. Being in church at the Sunday doesn't make you be a Christian. Hey, if you sit in the garden, you won't be a car. If you walk on the way of God, you'll be a Christian. Thank you. Thank you.
Mama Mungu nilizunguka, nilizunguka.
Tunakushukuru kwa wakati mwingine tunapomkaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo. Mtakatifu, uweze kumsaidia mnyang'anyi aliyo yake ukampe aliyo yako, ambaye atatuulisha sisi sote mfalme, na itatujaza mtakatifu. Mtakatifu, tazama kila mmoja aliyeingia mahala hapa mtakatifu, usimwache atoke jinsi alivyo kuja mahali hapa mfalme. Ukamsaidie mtakatifu, atakapoondoka neno lako limguze, likamsaidie mfalme wa wafalme. Wacha mhubiri atakapokuja hapa mtakatifu, ukamweleze yako na kumwonyesha aliyo yako mfalme. Tutashukuru jina lako, maana ndio Mungu. Kwa Yesu aliye Bwana wetu tunaomba. Amen. Tupigie makofi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kumbe kuna wale watamwona Mungu na wengine wasiomwona. Bwana asifiwe. Je, wewe una moyo safi? Bwana asifiwe. Kwenda kanisani peke yake haitoshi kumwona Mungu wala kuitwa Mkristo. Bwana asifiwe. Moyo safi hauna chuki. Ukimwona mwenzako, unamwona bora kuliko wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Moyo safi hauna wivu wala upendeleo. Bwana asifiwe. Jitahidi uwe na moyo safi ili uweze kumwona Mungu. Mungu awabariki. Wanafunzi
swali kuhusu kipofu.